been trending, apart from the fact that His Excellency is busy chilling with Shaquille O'Neal. Eddie Butita, for some reason, is also meeting Steve Harvey. I'm still a little bit shocked. Yeah, just a little bit. See, Sana, and other stories. After that, we played a game, Culture Raids. We warmed up to it. It started a bit rough, but we warmed up to it. And now we are here. Oh, then we had a conversation with one Kelvin Yabuto on Empowerment Cafe. Akona project into a Sauti ya Dhahabu, and I think it's amazing. Please do check it out on social platforms. And it's on Fiti Sana. So if you want him to voice over something or a particular event, or he is the person you call. Articulation, tick. Tick. Projection of voice, tick. He sounds really good, guys. Really, really good. And he has, in fact, encouraged and empowered me as Valentine. By the way, my name is Valentine, or at ColorMeVal. Hashtag of the day is Wine in the Morning. And now we are at the tail end of the show, where I have a panel and we talk about social issues. Now, before I tell you what exactly we are discussing, let me allow them to introduce themselves. Although, this one is back due to public demand. Due to public demand, uncle. Sasa mimi ndio nimekuitisha alafu nataka kunitishia. Shwani. Wadau, I am back again. It is a prof kama. That is seven. Kama kawaida ukaniita kama ukajenzi. All right. Sawa, tumesikia. And also the very, very beautiful. How are you? On her social, she's called the Mabindu. Hold it. Wait, wait. I just had the Mabingu. Sorry, the Mabingu. Is it the or the? The. The Mabingu. All right. Please introduce yourself accordingly. Okay, so hey guys, my name is Mabingu, Mabingu Margaret. I am a 3.2 student at the University of Nairobi pursuing journalism and mass media. And most importantly, I am an actress and a crochet artist. Wow. Yeah. I did not know the actress part. Okay. Okay. You are clearly a jack of all trades. Like your hands, your creativity is everywhere. Yeah. I think that's what I love about being a creative. Like you can do so many things. You can choose to focus on one. But huwezi kosa kuwa unafanya vitu zingine na unazifanya vizuri. Creativity is so beautiful and it's so outside the box. It makes me happy. So if you're creative out there, it's our time to shine. But there's a time if you are not an accountant, a lawyer, a doctor, you are not making any sense in this here society. So finally, creatives unite. Unite! Hashtag is why in the morning. Okay, lady and gentleman, today what we are talking about is quote unquote virtual fame. So swali ni moral methods kama gani mtu anaweza tumia ndio apate massive following on social media. And even before we get to that, we start with the underlying question. Is fame on social media a good thing? What do you think? And I'm talking to someone who has la chacha ni kue. Okay. So the Mabingu has 10,000 in likes, eh? Please. That is not an easy thing to have. And our professor here, would you like to tell us, ama nikutafute? Tafuta. Hey, you hear that confidence in his voice. He knows what he's saying. He knows. All right. And this is a wonderful question to have with you guys on set because you can help me understand. Kwani najuanga ma prof ngapi? How many profs do I know? My lord, my lord. First of all, tell me about your content on nimekupata Prof Kamau 37. You're 37, yeah? 37. Nile namba unapeanga ukiingia platform. Hiyo nilipewa na plug alafu apparently ikawa that niliingia on third June, July. 2020 something. And then 7 always naipenda kama my naitanga my lucky number. 7 because it means rest. Yeah, it means rest. Hata Mungu alirest on the 7th. Exactly. Because last year pia, let me just say that it was like Phantom Hodges. Unge adapt hizo vitu zote from 2023. Unge zi adapt zote it was 7. So it was my year of rest kidogo. Wow. Wow. Marvelous. Fantastic. Aya, our prof here has 2.3 in millions. Of likes, mi hata sijaingia followers, we are just at likes. Uki hashtag FYP,
huyu sana sana ndio anakuja ama the Mabingu ndio anakuja. So in likes, clearly they're in figures, wamepiga at least kakoma, na hiyo namba ingine si moja, you know, 10,000s, 2 millions, like that. Yeah, so tell me, is fame on social media a good thing according to you? Sianzi na wewe, I'm starting with a lady. Ladies first. Yes, please. Unless unataka kusema wewe ni ladies. Hapa na tuanze na nyinyi wenye mnaongea kizungu mingi. Sorry. Acha tuongee Kiswahili. Well, I would say fame is a good thing on social media, but it depends on what you're aiming at. What is the fame for? Why do you want to have the fame? Because personally, to start with, I would like the fame, but because of what I do. Mm-hmm. And what I do is good content. It's creative, mm-hmm. from the journalistic works to the crochet art to all that. So I would like a following so that I can also get clients. Mm-hmm. You get? Saidia crochet. Mm-hmm. And on the journalistic bit, who knows, you'll see me on screens. Oh, you are. Hey, sorry. This is just the beningi. Then on the other end, I have another take. Your fame yako, if it's negative, mm-hmm. well, personally, I wouldn't like it. Mm-hmm. I wouldn't like it because I have seen people who have had the fame in a negative way. Na city in our idea. People walk in the streets wakiwa wameangalia chini juu. Is this the girl who was twerking on TikTok? You get? Yeah. Oh. So I think it has two ways. Kulingana na vile wewe unataka. Unataka nini na fame? Rafa, una twerk TikTok? Just asking for a friend. Asking for a friend? Yeah. Wajia nikuambie. Weniambie. Kama hiyo ndio ilikuwa inipea fame? Yeah. Ungeifanya? Ningeifanya. Vibaya sana. Kwani hiko nini? By the way, hiyo ndio hata reason siko nimeingia TikTok. Mwaza kwa nikuwa thaningi ni hiyo kazi peke yake. Oh. Until I saw that unaweza fanya vitu zingine. What I love about that particular platform ni ya kila mtu. Niliambia Instagram ni ya Luku. Yeah. X ni ya banta. Exactly. So TikTok ni ya kila mtu. TikTok ni ya kila mtu. Hapo sasa ni wewe kenye unadai. Huko TikTok nayo ikikuletea kitu kwa FYP ni kumaanisha ni kitu wewe unataka. Usiseme ati wewe inaniletea kitu sita. Wapi? Si umekuwa ukiona. You're the one who searched for it. Exactly. TikTok haiwezi kuletea vitu from nowhere. Na kai ilikuletea uka interested, then itakuletea. For me, fame, nijibu swali lako. Nijibu. Hey, lakini kaa ilikuwa melihasa. Hey, umesiki vili mejibuwa vizuri mboka ni kakuka. Ni akili mtu wangu. Yo! Kwani what am I doing? It's friends. What am I doing? Na vile nimekula samaki kichwa, yani nimekula samaki ya kichwa. Anyway, mi fame kwangu ni poa. Hey, fame ni poa. Oh my gosh, ni poa. Imekusaidia nani? Inakusaidia kupata job. Inakusaidia kupata job, kupata clients pia. Vile tu anasema, ni poa sana. Bado nita echo words zake. Walai kuna fame zingine zenye ai. Which brings me to my next question. There's a saying that says, there's no bad PR. PR ni PR. Whether kwa mzuri ama ni mbaya. Like hakuna, there's no bad publicity. Bora tu unaongelewa. And people run with that. Yeah, but so why would it be, why would fame be bad? Even if I'm doing questionable things, and by the way, as a channel, we don't condone questionable things. But if I'm doing something questionable, na inanipatia fame, inanipatia likes. Like, where mwenye utajitolea kutumia bundles zako, ama you take your time and be on someone's Wi-Fi or your own, just to see what I'm doing today, this controversial person. Mbona yo skwepo? Ai. Kweni, wajua, how do you, wajua kuna vile unajibrand, right? Kuingia hapa kuwa famous, hiyo fame, first of all, we sasa umekuwa kama ka brand hivi. To be honest, how many people will approach you ukiwa na bad influence ama bad brand? You see, most of the people hapa tukiingia, mi kaa personally nikiingia kwa hizi platforms, walai ilikuwa tu fun. Mi hata siku, I really did not care about ati, ati hata likes zinanipea ati, di kaka, wapi? Mi nafanya tu juu najibamba. So, nilikuja kulearn badai that, wait, hizi vitu zinaweza add up to money. So hapo ndo unaanza kuona, oh wow. Take it seriously. So take it seriously. Now to take it seriously ni kumaanisha nini? Now you need to now kaa chini, go back to the drawing board, kaa chini uangalie, now this is the brand I want to lay out.
unaona ni wasee wanakuja wanaku approach, by the way, unaweza kufanyia hivi, unaweza tufanyia hivi. How many people will be proud to be associated with a person mwenye we? Do you agree with them? Yeah, I do. Because, yeah, personally, me na juzanga kama brand. So, and also don't forget, I mentioned I'm a journalist. Mm-hmm. So, I really don't want to be in the zile lights zingine mbaya mbaya. Unajua, so end goal, to, you're going to be somewhere. Yeah. Mm-hmm. So, I have to really care about what I am posting. Mm-hmm. But tuanze, amesema yeye kipost his TikToks and starting, yeah, alikuwa tu anafanya for fun. Mm-hmm. I was doing it for fun. Mm-hmm. Well, I still do it for fun, mm-hmm. but fun, maybe fun with money or mm-hmm. fun with clients or fun with people who can resonate with my content. Mm-hmm. Akinaongea kuzungu mingi. Oh, usiogope, tutampea translations. Don't worry. Unaelewa? Oh my God, usinibebe hivyo. Hata mimi nimekuwa kwa class ya journalist. Inaitwa journalism. Do? Journalism. Show ikianza alikuwa ananipigisha kelele hapa, I'm confusing him with English. But now that you're here, Margaret, he seems to be okay with English. Oh. And his afro. Mm-hmm. Yeah, so as I was saying, niliko nongelea brand. Yes. Mm-hmm. Yeah, as a brand, personally, ni vile mimi nataka mnijue. Vile mimi nataka mnijue aje. Nataka moso, nataka mnijue kama a crochet artist. So that hadi in the future, maybe you like, you see the way you get stuff from, say, Nike, Louis Vuitton, like, so I want that brand. So it's komojo, like, you know, I'm having kitu from Mabingu Crochets. Mm-hmm. Aya, sasa watu wenye hawajui crochet ni nini kama Benjamin. Benjamin, crochet, ni unaona hii top ameva. Benjamin is about to come on set and beat me. You see this beautiful top that Shameva, she did it herself. This is what crochet is. Pia kuna crochet ya nywele, by the way. So if you are confused, it's okay. Can you crochet hair also? Yeah. Really? Wow. Yeah. Is it the same kind of concept? Not really. But you can. That's a different skill. Uh-huh. Yeah. I can. Anaweza kusonga hadi nywele. Anaweza kuinstall your wig. Wow. Relax. Takes her number after this. Mimi napendanga watu wana. Okay, all right. Watu wako kiria. Watu wana. So sisi hakuna vile tunasaidiana. Ah, si tunasaidiana. Don't worry. See, wewe umemonetize yako. Hata mimi nataka kumonetize yangu. Which brings me to the next point. Eh? Mm-hmm. There's a time Prof and I will have a conversation offset on a different day, not like one as today. Alafu alikuwa ananiambia consistency is very important. Like, he can look at my content and he can see a future. But mimi kama Val, sometimes if I'm not doing this, I'm doing the other. You know, I have a couple of projects I have lined up. So sometimes social media is not really at the front of my mind. But inaweza kwa avenue inaniletea pesa. It's just me who's nimekalia tu, as in nimekalia tu. I will change, guys. I will change. Yeah. Listen, I will change. So I told you I have a quarterly review. Mm-hmm. Quarter isha isha hii, quarter next. social media. Mm-hmm. So how important is it, maybe if you guys were to explain to people, how important is it not just to be talented, but to be consistent in your talent okay. on social media? Answer. Well, to start with, I think the biggest challenge is consistency in mm-hmm. posting my stuff. Hadi hizo TikToks niko nazo hapo. Ni ile huwa na post ile siku nasikia pana, I won't post, that's the day I post. Mm-hmm. You see, that day when I feel like I won't post, mm-hmm. that's the day I post. Well, previously nilikuwa na feel like labda sina gadgets poa. Sasa labda mtu anaona tu video yangu anashangaa huyu msichana ana kamera fiti. Mm-hmm. Si kwanza I invest. Mm-hmm. But the moment I learned something that Nyakundi has said here, mm-hmm. kuhusu if you sit there and wait for people to come and buy you that camera, if you sit down and wait for people to come and buy you that tripod, you will never start. So I decided, wacha tu nianze, nitakuwa tu nawapostia hivi vile zinakaa, and then with time tutaomoka tu tukiona kisonga. And then I can say from like say nilianza TikTok 2021 sema 2022 vizuri, kutoka hiyo time, if you look, utaona video quality yangu inaenda ikiimprove with time, because I have tried to invest with the small stuffs pole pole. I used not to have a lapel, now I do, and I used to just like it vileiko. Sometimes inconsistency, it doesn't take you a million to run your show, your TikTok, and I'm still learning that. It's an art. I would say consistency is also an art that you have to learn and maintain it. Nani
it's like one of the best because hadi mimi nikiangalia naangalia nimepata hivi likes na kama singe post na kama singe post alafu pia kuna stuff nyingine anasemanga seme niko like hii wiki Mr. Post aki have a lot of school work to do unajua ukienda kumaliza ndio kuna kuanga na joto inakuanga mingi mingi niko he sasa nita concentrate na kufanya productions ama nita concentrate na TikTok and then I'm like see there are times I go to TikTok for like 1 hour and just watch people's content hiyo 1 hour singe post yangu watu wa view ni kiview yao like what that's how mi wanajipea saiki hivyo like kuna kwanga tu na that 1 hour unafanya tu nothing hiyo 1 hour ndio nita post I with time tu najipata nimepost vitu kadhaa. I was aiming at posting. Kuna time nilikuwa na post once in a month, but sahii naweza sema maybe even 4 times ama 3 times a week. I'm just trying. It's important, very, because let me give you another example. I don't know whether you watch. Okay, let me not give direct examples, but there is that YouTuber you like. Unapendanga content yake. So for example, there is one I like. Na huwa na post kila Wednesday. As for post your Wednesday, ninashangaa. Rada, I'm here waiting for like, you, yeah. Hii ndio imenileta hapa saa 4 za usiku. This is the break I'm taking. Mbona uja post leo? So wow. I feel like, yeah, so I feel like it's the same maybe with watu wanafuata content yangu. Ako, sasa huyu msichana, it's been 2 weeks. Yeah, so I'm doing that also for the sake of my audience. I'd never thought of it like I am the break someone is waiting for. Like mimi ndio nakuja nako ka content ya kutuliza roho after a hard day. Na mimi ndio na slayki. Imagine even if kuna kwanga. Sitarudia. Sini kama tu nini? Content ya Eddie Butita. Hiyo anastoto. Let me tell you ilikuwa inakuja Monday. Angekosa kupost hiyo Monday nikose ni yani nikose my content ya Anas. What surely. Na ameweka designer ni Mondays peke yake anapost. So wewe unajua every Monday you have a show to watch. Every Wednesday bado niko na msemo mwenye naonanga pia. Every so mimi nakuanga hivyo. So hata mimi personally nilitake it up to juu mimi niliona consistency ndio mambo yote. Juu hata mimi nikianza nilianza tu hivyo nikisema sina hizi vitu. Of which hata sikuwa na tena, sikuwa na phone poa. So nikaenda nikomba bro simu nikamwambia ifanye nisaidie nifungue account. Kanisaidia nikafungua account. Nikaanza kupost tu, napata tu 2 likes tu nini, na bad quality, na by the way, lepite, usiwai delete video umeanza na ayo, jubato naenda na yona, usiwai delete. Why now? Niseme yani, started from the bottom. Lazima uoneshane the pro, unabili amesema tunendo kiangalia quality, hata wei lazima unendo na jimotivu unaseme nyewe, I was here, now I'm here. Whenever you feel that walai inasikia niko down, uanajipea yu motisha. Because I'm also my own entertainer. By there I use myself as a therapy. Nikiwa down and down I watch content yangu. Siwezi boeka na content yangu. Oh. Yeah, that's why inasemanga me I'm a therapy to myself. And to others. So kuna mtu ana comment hapo anasema, "Hey bro, hauja post? Rada." Wow. So mimi na posting every day. By then I take from 8 to 9. Hiyo ndio time yangu ya TikTok. At home they know. Wow. 8 to 9. Prof ana record TikTok. It might sound weird akisema ukisikia baadhi ya kiambiano huko wewe wacha moti kama hiyo huyo msimsumbue huyo kuna kitu anafanya ako very busy ako very na wanajua by the way he is very busy mpaka mzee anajuanga hiyo ni job but ni job yeah ni job so mzee ananiambia kwani utaanza kulipo hii wow utaanza kulipo hii mtu anaanza kukulipa hii kitu because they really support me very kitu nyingine nitayo ni support. Ukipata wasema na kusupport. Na uki go through your comments. Na vile ume go through comments za wewe jamaa vile amesikia poa. Mwazia na oh. Stop it. Amesema hivyo. Na sija imuona. Sasa una imagine tu ukienda kwa comments section. Hata kama leo usikii kupost. Walai kuna comment tu itakubamba ikuambie. Mwazia you make my day. Na leo sija post. Now who is making your day? My friend I will make your day again. Unajipata. Kaa saa hii naweza kuwa nafikiria content. Najiongelesha kwa barabara. Naenda nikijiongelesha nikijuanga leo na post. Justaki kukosa content ya leo. Na kuna time unapatanga, haujisiki kupost, ndio? Kuna hizo time. Yenye amesema yeye lazima apost. Hiyo siku ndio anapost. Hiyo siku ndio anapost. Kwanza ukisema unajutaki, hiyo sasa ndio. So mimi wanawaka. Nasemanga, na post kama video kaa tatu. Kaa leo naweza kuwa na content mingi. Na post kaa tatu. Na naeka kwa drafts. So hiyo siku sijisiki kupost, juu kuna time yenye content iko dry. Walai kuna time zinakuja, ama ujijipata umekaa hapo kwa hiyo kiti.
well, I have nothing to say. So kuna hiyo time. Na consistency na pia fanya kitu ina una wewe unabambika. Una get. First of all you wewe love your hata kwa Bible inasema love your neighbors, you love yourself. So you have to start with who? Yourself. With yourself. Start with yourself. First of all, penda kenye unataka kutupostia. Unataka kutupostia, wewe umeipenda? Wewe inakubamba, kai kubambi walai itabamba wasi. Acha tunaye. Wacha na. Rivet. Lakini kama wewe inakubamba, si unasikia mimi naenda nakaa chini na jiangalia content yangu. Juu unasikia wao. Bwana hujafollow huyu jamaa. Mpaka najipost kwa status nasema guy this nigga is so funny because that is another person. Unaona? Eh, yeah, so I think it's all about wewe mwenyewe kuamua. Market, you feel yeah. like kuna kitu wamesema that I need to object. Relax. Okay. About kupost kitu yenye inakubamba. You know there sometimes I will post a crochet piece, mimi haikunibamba. Mimi nimeiangalia niko wa inakaa basic and then someone in the comments will praise it. Hadi una feel huyu ananigasa. Kushua. Kushua unasema hii. Na sasa, hiyo pia inakuanga challenge kwa vitu kama crochet ukipost. Kusabu, tseme for example, the more nimekaa, tseme nimeketi nikitengeneza hii kitu, nimeona hizi pieces zote kabla nizijoin. Nimeziona nikachoka. So by the time inakuwa a full product, niko like, nisha choka nayo. But then, napata nimeipost and then watu kwa comment, hey, it's I need beautiful. One. Yeah. Nishunai kama hiyo niko. Hai wewe. Sometimes it just post kwa sababu kuna mtu anapenda kitu wenyewe hata hujaipenda. But also on doing what actually makes you happy ama you like it and it interests you. For me, crochet ni therapy. Bila yeye ni therapy kwa yeye mwenyewe. Crochet kwangu ni therapy. And nikikaa tu hivyo ninashona. Pole pole tu, I can crochet as I watch a YouTube video ama as I attend another task. So, nikisikia nimechoka, nachukuanga tu uzi. Oh, naanza wow. Kushona. Yeah. Given enough yarns, I would run the world. Wow. Hey. I like that. Hata mimi hiyo imenifurahisha. Imekubaba. Imenibaba. Hey. Okay, so we've moved from what we're asking if it's a good thing for fame. We've said as long as you're doing something constructive and positive, fame is good. Although pia kuna argument that any fame is good fame, but tumesema hapo kidogo. So let's go now to the meat of the question. So what moral methods tunaweza tumia ndio tupate massive following on social media? And I'll just take from what you've just said that you must do what you like. Ufanye kenye unapenda. So what happens to someone who maybe keeps conforming to different trends? Leo ni trend ya mzabibu, kesho ni trend ya sijui nani. Like, maybe, okay, let's, aside from being a dancer, zingine zinakuanga na challenges za kudance, na kama where dance ni content yako, that makes sense, yes? But what if you're very outside of dancing or something like that, but you keep feeling the need to hop on a trend, because unaona, hiyo ndio utakupatia likes and follows mingi. That won't disturb your mind kidogo. Interesting. Takupea burnout. Answer. Personally, miwa si dance. Mm. Yeah, miwa si dance. Mm-hmm. But bado nataka ku catch up na trend. So how does that work? So what you do ni, si lazima ukuu na dance, ndi utumie hiyo sound. Unajua saini sounds zina dance, zinafanya, sindio? So what you do ni, be different. Kama for me, I sing along with the song. Wow. I sing along with the song, now put in my own vibe. But inatumia ile sound. Na get? So the more inaenda kwa FYP, bado yangu itakuja. Kwanza yangu unasema, aya. Okay. So watu wakifanya bubbly, wewe so, unaimba. By then nilifanya hata hiyo challenge ya bubbly. Wacha ni kuambi, I am always, nikifanya hivi ni scroll, sound ikuja mara tano. Ni hivo, naisave kwa favorites. I will just go and work on that. Hivo hivo. So bubble ikitokea, watu waki hiyo babo. Waki babo, mimi na mimi nafanya naimba. Yaani designer ambako unapata kuna musician anakuambia yo, I have a song. Wow. I have a song. Please do your thing. Nitakulipa. Imagine even for me upata sasa job kwa TikTok. Juu my content inaonesha wait inaenda sana.
watu upale kwa kome wanasema ina eh hii ndio inabamba. So unapata nachukua ile ile I'm going with the trend but now different different way. Anita. Tunafika pale kwa gate tunaweza tumia ya ubi unaweza tumia na huko. Unaweza tumia different but destination gani? Ni pale kwa gate. So even ndio mimi ufanya. Si lazima ati hukuna nini? So watu wakikudade. Watu wakikudade na mimi nakudade najua hiyo wimbo. Leo you see what MC Gogo does? He like me ni niko na nyimbo mingi kwa hii kicho I think hata nikasatia exam ya Mangoma. Ni hivyo. Because I update myself with songs. Kila siku naweza kuwa niko na hiyo phone na update myself. Kuna ngoma imetokea leo. First I have it. Kuna ngoma imetoka kaa juzi. Kuna ngoma ya Brida imetoka. I have it. Juu iko hapo. So unangoja siku ile itaanza kutrend kwa TikTok. Yeah. So you just go usi lazima udance. Si lazima ufanye Kenya mimi nafanya. Unaweza shona hizo uki yani sound ikiwa hapo yani wewe una vibe na ngoma uki yeah si lazima so Margaret you don't feel the need to go there wait mimi I have two left feet as you can see I want to dance on TikTok lakini natumia hiyo sauti unaona vile amesema so I will use kama sahi kuna hii summer song ya favorite girl yenye girls are wanaingia nayo ni nini. Yeah. So I'm using that to post a photo of me as the favorite girl na my crochet piece. Wow. Baget. So I will just use sound. Alafu niweke images zangu nikieleza hii ni top, hii ni nini, hii ni Pinterest idea nilibeba. And also Pinterest is a trend. And I feel like Pinterest huwa haishi as a trend now that. So I have that as my favorite app. So ninajua nikienda TikTok nione mtu ameshona kitu ya Pinterest. Inaenda Pinterest ninatafuta kitu kingine ya Pinterest ninakuja ninawashonea. This was Pinterest inspired. Wala, not the colors. Hizi colors nilichagua. I decided to just do shades of brown. Hizi zote ni shades of brown. So niliona a certain, I was looking for a specific thing. Nikaenda nikakosa hiyo pattern. I found something similar. Nikasema hii image nitaitumia. Si nimeona wasichana nayo sana. Watu wanataka hizi cardigan. Let me make mine first. So nikaenda na nikatumia colors zangu vile nazitaka nikaziblend. Then sasa ndo nawapostia na wimbo yenye ina trend na hiyo trend ya Pinterest. So you know the difference between fuchsia and chartreuse and yani wewe na kala. Wanaona profa kwa tu. Kama sasa hii amenishtua kuniambia ati hizi zote ni brown. Ndio ni mbona amestuka. Ni brown. Hey, yes, maroon. Si maroon. Ni brown. Ni brown. Lakini sasa mimi nazijua na numbers. Ziko na numbers. Oh. Acha nimshtue. Acha nimshtue. Sasa kama hii ni 504, hii ni 554 na hii ni 564. Mi kala tunajua zenye zinakuanga na colors ni braids. Inakuanga ni number 1, kuna number 27. Hata hizo bado tuzichanganya jamani. Okay, all right. So we have agreed that we don't have to, we can jump on trends, but not the way everyone is. Umeona hiyo yenye watu walikuwa naeka simu kwa enye na taja trends za kitambo bwana. You can just tell. Kwa mileni mkumba kwa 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 just update yourself basi sichukue tu app moja uamue this one akiwa laya I will follow until yangu hata kitu ikapostiwa saini konayo. Let me tell you something about my TikTok brother. You get personal with me, he's been attacking me all morning. By the way, tell us about tell it. Us my TikTok algorithm is very specific. Okay, so tulisema, okay, mimi sikuwa najua until it started showing up only things that interest me. Mimi nilikuwa nadhani kwa TikTok wani ananisikianga nikifikiria vitu vingine alafu huzinaniletea. Sasa kama meme like that, but usually it's napenda kupika. So food TikTok definitely kwa hapo. Napenda cleaning hacks, so clean TikTok kwa hapo. Kuna siku moja nililike something ya Sarah Jex Roberts. Sasa Christian TikTok pia inashindanga hapo. Didi nyingine inakuanga hapo. Like it's not something that random trends. Umeona hiyo trend ya ati our men we tricked our men into wearing the same t-shirt. Sasa kabla ifikie Kenya. Nimeonea kwa TikTok ya mtu mwingine. So I think it's kind of also my my preference. Yote mimi nimeweza idea na simu yangu. Iliniletea vitu sijui.
I had to refresh kwa sababu sasa inileta hivi tunataka. Una refresh ndio sasa ikuletea trends. Imagine umezoea kuona trends na wasee fulani alafu boom. Boom hawakuji, hawapi. Wow. But all in all, so even when nakuanga. Would you follow someone just because they have very many followers and likes versus hey, hata still live as well? Why? Okay, why? Why? Mtu unaweza kuwa na followers wawili lakini content yako imenibamba na follow. Walai. Mimi before ni kufollow, walai la umenibamba. Yaani yako ya content yako true. Si ati na follow ni follow back zi. Na follow yani ni juu. Walai unajua kuna msee anakuambia follow back unaenda unaangalia walai hakuna kitu. Kuna kitu naona. Hakuna. So what I do ni walai genuinely. Nikifollow back. Ukiona nimefollow jua walai we, you are funny ama yani content yako iko out of this world. Like iko on top of the world. Exactly. Kwa sababu siget vile nitafollow kwanza TikTok fulani hapo kuna mmoja hapo ni boy follow. Kwa sababu nilipata walai hiyo niliguza kibati. Mbona nini? Aina kitu. So una follow kitu wewe mwenyewe inakueducate pia. Unajua kuna ile content unafuata yenyewe inakueducate. Yes, that also shows up on my things. Inakueducate, una learn vitu mpya juu. Tena TikTok pia ni ka university kadogo pia. As much as YouTube pia ni university, hapa unafunzwa na 60 inaitwaje? Na 60 seconds. Wewe huko ni kuzuri. Utakaa 101 hapo huko. Unafunzwa kitu teketege. Kufunzwa. Trends zenye zina happen. Pia mtu mwenye na ndio waje na kujengea siku. Unajua pia wewe hata ukiwa your own therapy bado unataka therapy nyingine bado. Kuna watu wanakubamba tu, kuna watu genuinely yani. Na kuna wengine by the way out of nowhere akiunasikia tu walai wacha wewe follow back walai. Kuna ile tu inakuja kwa video tu moja kanafanya uende kwa post yake ama comment. Mimi nimeisoma comment walai ili ni jazz mpaka nikasema you know what? This one should be my follow. Kulai. Mi uenda, alafu tena kitu ingine, engage with your people. Kama unataka hiyo engage. Aki kukomentia kitu, like ama urespond kitu, utasikia poa. Atasikia fiti. Ita motivate kugo back, kesho ukipost, atakuja kukuko. Unajua, TikTok inaangalia engagement yako. Hasa kama ukomenti, what are we doing here? Okay, let me cut him short a little bit. Margaret, what do you think on the same? Would you follow someone just because they have like 5 million likes and 100,000 followers? Would you do that? No. Why? My following is random. Not like random. By random namaanisha, niko na watu wanapika, niko na mtu anachekesha watu, niko na mtu anashona kama mimi. Kwanza I follow people who have large following, but anafanya kitu yenye mimi nafanyanga. So that I can always see vile they do it, how do they do it, how do they do it. Pia na following my clients, so say you've bought something from my crochet shop, pia mimi nitakufuata ndio ukienda kuipost ukinini nayo pale, nitakuona and I can also repost that, naweza share na mtu pia nimwambia you know this is my client. Pia ni nani wengine wanafuata? Well, nimesema niko na watu wa kupika, niko na watu wanafanya crochet, niko na journalists. Niko na watu wananichekesha tu. Unaona hao funny funny. Akina prof. Akina prof. Like mtu tu ana make my FYP tolerable, nitamfuata tu. Mimi nitamkufuata but si eti juu umefuatwa na 25 million. I won't follow you. So long as I can resonate with your content naweza kufuata tu. No, kuna watu wanapatana sijui obscene amounts of followers and likes na amelala. Like amelala na ametengeneza simu hapo. Ako live na amelala hadi amengorota. Na watu wanakuja. Obscene amount of followers and likes na mtu amelala. Kuna version nyingine ya Kenya nimesikia sawa sijui but ni couple. Sasa kazi tu ni kushift two position. Moja anaekelea mguu hii side. Na ni kulala, nothing special. Na mwingine anahesabu mchele. Just sleeping. Anyway. Na mwingine anahesabu mchele kwa hiyo. But sasa unajua kuna mtu anafurahia juu ya hiyo like labda hiyo ni therapy kwake. Akikuja hapo anahesabu na hiyo mchele akitoka hapo ako refreshed. So tunatuma kwa gift yani wow. Na wewe jaribu. Please. Tulisema tufanye content sisi tunapenda. So yeah, just do you. Kila mtu ako na audience yake. Yes. Kila mtu ako na audience yake. Do not feel the need to conform. And now we have reached the end of our time so I'll let you just in a nutshell. Kama ulikuwa unataka mtu asikize tu one piece of advice from you as a content creator on social media,
how to get followers and likes, what would you say? Don't postpone your happiness. Wow. Leave it. Okay. What would you say, Margaret? Wow. But then we think up. Hey, don't postpone your happiness. Don't postpone your happiness. Kama unasikia tu, yani unasikia. Do it. Do it. You heard it. Do it like Nike. Margaret, what would you do? Mimi ningeambia mtu, so long as whatever you're posting is appropriate, is appropriate and acceptable, just be confident, go ahead, post it, and also be authentic. Do your own work. Don't post works za mtu mwingine amefanya. It's so wrong. I feel like it's wrong. Okay, quick fire question, and please make it very brief. How are you feeling about these characters, like unasikia the Kenyan, tuseme the Kenya Rema, juzi ndio nimeona the Kenya Rema, or the Kenyan, anaitwa nani huyo mwenye anakuwa na patch? Yes, the Kenya Druga, yes. Is that content in according to you? Ama hiyo tu ni... Unajua, we living in hard times, ndio? We living in hard times. Walai, hata musician mwenyewe, nitasema vile alisema. The guy is hustling. Wacha apige job yake. As long as hajasema ati hii ndi wimbo yangu. Yeah, amesema ni ya nani, but mi ndio Kenya. Exactly. As long as amefanya hivyo, hata the musician, mi nani nikuwe na nini? Kwanza kama sikumia ngoma zangu. Na kutumia, hey. Promote wimbo yangu huko. How you feel about it? Do you think it's so long as authentic as you say? Well, so long as umetag mwenye, hiyo kitu unatumia, it is well. Give credit to Caesar. You just get your money there. Okay. All right, now we really, really do have to go. Thank you so very much, Margaret. Thank you, Prof. Supremely for being with me on the show, not just as a guest, as a co-host. I appreciate you. Thank you so much for allowing me to host you. Yani, it's just been me and you back to back all day. But imagine sijatoka. Find you something that makes you happy so that you never work a day in your life. I just feel like I've been interacting with you, talking to you. I hope you've enjoyed the content on the show. In case you missed something and you want to see it again, you can find us on YouTube at Y254 channel. Now we're going to release you as Y in the morning. But please, I implore you, please do stay on channel Y254 because we still have so much more for you. My name is Valentine, standing in also for Gresha Maengi. Yes, the day for us is coming to a close for the show. But it's, again, so much more for you as per content is concerned. Now, I will bid you adieu. Alafu nikwambie, I'll see you when I see you, okay? All right, bye-bye now. Have a good one.